cha Mapinduzi mkoa wa Pwani. Wakazi hao leo hii wameonekana wakileta vyakula tayari na kuendelea na mgomo wao mpaka hapo siku madai yao yatakapojibiwa. Awali, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo, Bwana Yusufu Abdallah, aliwaambia wakazi yao kuwa warejee katika maeneo yao wakati wao yeye akitoka Zanzibar watakuja kutatua mgogoro huo. Ndio. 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 Sasa leo wamekuja maaskari kule na gari zao. Kuja maskani na gari. Tayari mwenyekiti wa mkoa ameshalibeba hilo. Sasa na ile ahadi ya tarehe moja kupigwa na risasi. Waliahidi tarehe moja watakuja kutupiga risasi. Sawa, sasa mzee. Sawa, sasa. Nikiripoti kutoka maeneo ya CCM mkoa wa Pwani. Mimi ni Benikomba.